no huo munini. Yani yeye ni mkuu kuliko hata Matiang'i ambaye mnajivunia katika kijiji hiki. Yani abu yetu na Matiang'i. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Yeye ndiye tumemleta mahali hapa. Nere tuwaletea saiga. Kwa hivyo tusije tukakae mahali hapa tukaende. Endote kika asata gende. Usikie hadithi kutoka kwa watu wengine. Tuiguwa mugano kuruwa sama antumani. Ni vizuri na wewe ukue hapa ushuhudie. Mbia na yomere giga iga egerwane kia. Kwa hivyo mahali popote unaposikia sauti hii. Iwano sasota garete lio yewe. Ukiwa katika nyumba yako pale umekaa unatulia. Kore mwagani ika asopo ete. Wende labda umeisha kula chakula cha mchana sasa unapumzika. Ewa ya kwa kore kwa lunch wano otimo vete. Labda umetoka shambani unapumzika. Kwa sema wano kuwa lulu otimo vete. Ninapenda ni kukaribishe uche mahali hapa. Ya mnawewa sababa atuwa kwae ya nina saga. Ninakukaribishe ukaweze kuharakisha ukaweze kufika. Kwa kwae ya nyonya kwe ambo yegero nyagoika. Manda sisi tayari tumeisha anza ibada yetu. Asenge chonga ntuma ntuwa kuna grumbo sangere. Asifuye Bwana Yesu. Omone nawa kwe. Napenda nikaribishe kikundi cha kusifu na kuabudu. Tate kwaega ni ya eke ombegio watoki na wosa asima. Waweze kumabudu Bwana kwa wimbo mmoja. Bende ya wosa asima ya saa ya saa otero komo. Kisha baada kumabudu Bwana kwa wimbo mmoja. Bende ya wosa asima otero komo. Tutakuwa na presentation. Nito nya rabono tutakona angelia bantu kwa mwaka taba ten. Tutakuwa na wimbaji wetu na dancers wetu wa kimtukuza Bwana. Mwaka taba ten higiga higiga kama wate gamba reo. Na baada ya wamemaliza. Benji wakawa akoli. Tutapata sasa wimbo wa sifa. Wana na ente ila na asoho stokia. Asifuwe Bwana Yesu. Omone nama akwe. Hallelujah. Omone nama akwe. Mwabudu Bwana, kucheza tutachezea hapa chini. Amen, thank you. Bwana wetu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu na nafasi ambayo ametujalia. Ni wakati mwema ambao tunaenda kumwabudu Mungu. Ningependa tusimame juu kwa miguu yetu. Yes. Tuinue mikono yetu juu. Tuendapo kuimba huu wimbo huu. Naamini Yesu ni muweza yote aliyonishinda. Mimi anaweza. Naamini Yesu ni muweza yote yaliyonishinda. Mimi anaweza. Ninaamini. Naamini Yesu ni muweza yote yaliyonishinda. Mimi Yali
ananishinda mimi anaweza ninaamini Yesu ni mweza yote alionishinda mimi
Oh,
uwepo wako pamoja na sisi mali hapa jioni ya leo. Tusiende bila uwepo wako, tusiende bila uwepo wako. Asante kwa ajili ya hali yangu unaishikilia kwa ajili yetu Bwana. Lihimidiwe jina lako Mfalme wa amani. Asante Bwana, unaweza, unatawala Bwana. Ni katika jina la Yesu tunamwabudu Bwana. Hebu tumshangilie Bwana kwa Hebu tuketi basi. Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanaamini kwamba tupo mbele ya Yesu? Haleluya. Amen. Nataka nikaribishe kikundi kingine kimtukuze Bwana. Itaje kuaga niege kundi gati na kawa kama twagi nyasa ye. Kikundi cha dancers. Wakati Yesu anaendelea kutushikilia hali ya anga. Wakati Yesu anaendelea kujitukuza mahali hapa. Tunamwambia Yesu ujitukuze mahali hapa. Kutushikilia anga hii. Na ijulikane ya kwamba uko pamoja na sisi. Asifiwe Bwana Yesu. Ijulikane kwamba yuko pamoja na sisi. Kuna nikaribisha wa dancers wa mtukuze Bwana kwa dance. Mbaya koro.